Hapa tuko katika bwawa la Msagali, ambayo bwawa hili linajengwa katika kata mbili. Kuna kata ya Chunyu na kata ya Ng'ambi, ambapo zamani ilikuwa ni kata moja, kwa hiyo sasa hivi wafaidika watakuwa kata mbili. Bwawa hili thamani yake ni bilioni 27.9, yani bilioni 27 na milioni 900. Kukamilika kwa bwawa hili litasaidia wakulima kulima msimu mzima wa mwaka, kwa sababu mpaka sasa hivi kata hizi mbili zinategemea kulima kwa mvua. Maana yake tunalima msimu mmoja, tunavuna vizuri, lakini sio vizuri kama ambavyo tungefanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tunategemea kukamilika kwa bwawa hili kutakuwa mkombozi wa wanang'ambi na wanachunyu kwa wilaya ya Mpwapwa, lakini na wawekezaji mbalimbali ambao watapenda kuja kuwekeza kufanya kilimo cha umwagiliaji katika wilaya ya Mpwapwa. Mpaka sasa hivi mradi wetu umefikia 65%, na tunategemea mambo yakienda vizuri kabla ya mvua angalau tufika 80%, kwa sababu tumepata taarifa kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa kwamba tunaweza tukawa na mvua za El Nino ambazo zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo ili mradi wetu uende vizuri na gharama za mradi zisiongezeke, tunajitahidi kukimbizana na mradi mpaka mvua zinaanza tu angalau tumefika 80%, ili tusiingie katika hasara. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuona ipo haja ya kufanya uwekezaji mkubwa namna hii wa bilioni 27.9 katika wilaya ya Mpwapwa, na hasa kwa wakulima. Ripoti ya sensa inasema zaidi ya 70% ya Watanzania ni wakulima, wanategemea kilimo kama njia yao kujikomboa kiuchumi. Kwa maana yake 70% ya Watanzania ambao kwa hapa Mpwapwa ni zaidi ya 90% wanategemea kilimo, wataguswa na mradi huu, wataguswa na mkoba wa mama. Nitumie nafasi hii kusema asante sana Mheshimiwa Rais. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha mradi huu tunausimamia vizuri, unakamilika kwa wakati na unawanufaisha walengwa. Ukiangalia mradi huu, mashamba yaliyozunguka hapa ni ya wananchi. Ya wananchi wenyewe kabisa. Kwa hiyo tunategemea watu wengi zaidi wataguswa kuliko ambao unaona kwenye miradi mingine, unakuta watu wachache wanaudhi mashamba makubwa sana na wananchi wanasukumwa pembeni, wao wanakuwa vibarua. Hapa watalima wao wenyewe na watafaidika moja kwa moja na mradi. Asante sana mama, asante sana Mama Samia. Karibuni sana Mpwapwa, mwekeze katika kilimo cha umwagiliaji.